kuna kitu najaribu kukifikiria kuhusu wewe, kwa sababu unajua kwa hatua tuliofikia na kwa hiyo performance inayofuata, mdada huko peke yako, kwa maana kwamba wewe ndio unaimba, naona una nafasi kubwa sana ya kufanya kitu kikubwa, kulingana kuwa nadhani kuna vitu vingi ambavyo umejifunza, majaji wanapenda nini na nini, sio tu kuimba lakini pia performance na vitu vingine, na pia nadhani watapenda zaidi kuona kwa utakuwa umebadilika kutoka katika aina ya muziki ambao walikuwa wanakujua unafanya, kuja katika kitu kingine ambacho kitaleta mabadiliko na taswira mpya kwako. So mimi na jaribu kufikiria tutafute wimbo ambao labda kama ni taarab lakini itakayokupa nafasi pia ya kuimba. Lakini lengo kubwa ni nini? Performance. Kuna I think ni mpenani ananijua dhamani. Kuna hiyo kuna wimbo mwingine sina hivyo, lakini lengo kubwa pia tustoke kwenye eneo lako la kuitumia sauti yako vizuri. Mimi kusema upote, mimi tarabu sijui kusema upote, lakini hizo mbili hizo ni nyimbo ambazo nazisikiaga, yani ni nyimbo nazozisikia. Kwa nina vitu vyao vya nyimbo hivyo kutoka kwenye hizo nyimbo, na vitu vichache ambavyo vipo kichwani. Labda sasa niimbe, afu niambie ipi ambayo unaona inanifiti. Sawa. Sina mdao, sina mdao, sina wa kukaa mimi pembeni kumsimanga mtu. Okay. Lakini narudi kule kwamba utafanya, lakini uhalisia wako utaendelea kuwa pale. Yaani siku zote kitu kigumu ndio huwa ni kizuri. Huo mwingine? Kumepambazuka asubuhi na mapema, najitoa shuka nahisi tunazozana, kumbe moyo na nafsi vinakwazana, na sitaki moyo kupenda tena, mwili umekufa ganzi maumivu mwili mzima.